warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba hapa tulie. Wakristo na Waislamu ambao tuko hapa tulie. Jambo la kwanza Waislamu, kitu ambaye ndacha na kufanya kama hamjaelewa, niwapatie siri. Hicho kitabu kimeandikwa na Muislamu. Na mlango mkubwa amesungumzia mambo mengi. Ndacha anafungua kile kitabu, anachukua kipengele, anakisoma, anakikata, alafu anakiacha, kisha anasema, unaona ni Waislamu? Hakuna Muislamu ataandika kitabu cha Kiislamu alafu autukane Uislamu wa kitabu chake na Uislamu akisome, hatapatikana. Kwa hivyo shekhe, kuna maandiko ambaye ameielezea pale na iko na maana yake, lakini huyu kwa kuwa ni ukafiri na anafanya ukafiri, anachukua kipande, anakata, kisha anarusha, alafu Kristo, hey, unaona? Hili kitabu cha Kiislamu kimeandikwa na shekhe na iko na maana yake. Sasa wewe unachukua kipande na kata. Alafu anamtetea Paulo. Anamtetea Paulo asema Paulo alikuwa na shetani, lakini yeye mwenyewe si shetani. Sasa unamuelewa namna gani? Yaani Paulo alikuwa na shetani, ule mwiba ndio alikuwa shetani na ulikuwa ndani ya Paulo. Sasa msikie Paulo, uniambie ni nani anasema namna gani? 1:20 Timotheo wa kwanza. Sikia mafundisho yake. Twende. Nililingoja sana ile andiko. Alafu Waislamu, nimeuliza swali kidogo. Nani kaumba majini? Na wameumbwa kwa material gani? Amejibu. Amejibu. Hakujibu. Ametoa andiko moja, ametoa andiko katika Biblia atuanisha vipi shetani kaumbwa. Na tushakubaliana binadamu anaweza kuwa shetani au anaweza kuwa jini. Binadamu kikosea, ukienda kinyume na Mungu, unaitwa wewe ni shetani. Lakini asili yako si nani? Si shetani, wewe ni binadamu. Kwa hivyo kuna ibilisi na kuna majini. Jini akikufuru anaitwa shetani. Binadamu akikufuru anaitwa shetani. Swali, hawa majini wameumbwa kwa material gani kwa mujibu wa Biblia? Si mko na elimu? Ametoa. Yaani mimi nikiuliza swali najua haina majibu, si kwamba haiwezi kujibu, hakuna majibu. Mimi nilikuwa Mkristo, najua hii swali nauliza haina majibu. Wacha yeye, hata pasta wake na mwalimu wake, kanisa yote haiwezi kujibu, na kama yuko atoe. Twende wewe mwalimu wangu. 18 ama hey, tuanze 18 ama 20. Nimesema 1:20 tuanze kwanza. Inasema naam, katika hao sikia Paulo anasema katika hao wamo himenayo wamo imenayo na Iskanda ambao hao wanafunzi wangu wawili ambao nimempa shetani shetani. Watu hao wamepatiwa shetani na Paulo ili afanye nini? Wafundishwe. Kwa hivyo wanafunzi wa Paulo wanafundishwa na nani? Na shetani. Wasimtukane Mungu. Hiyo Biblia. Sasa Paulo mwenyewe anasema niko na shetani. Alafu anatoa wanafunzi wake wafundishwe na shetani. Tuelewe namna gani? Ama mfute hiyo. Hapo vipi? Futeni hiyo Biblia. Haifai. Eh, hey, unaambiwa ukimaliza kusoma keep it away from rich children. Weka mbali na watoto, ni kama dawa. Hatari kubwa, weka mbali na watoto Biblia, haifai kabisa. Wewe namna gani bwana? Kwa hivyo swali yangu imesimama pale pale, hajajibu swali. Na hapa mimi sibanduki mpaka ajibu swali. Ama Islamu asemaje? Unajua ubaya ni mganja. Akija hapa anabambanya, muda unaenda anakaa chini. Swali haijibu. Mimi niko pale pale. My question is, majini wameumbwa na nani kwa ushahidi wa andiko? Secondly, wameumbwa kwa material gani? Anasema atimada si kuumbwa au kamzungumzie kitu ambao juu ya asili yake. How? Hawezi kuzungumzia wewe ni fundi wa gari wakati gari hauijui. Lazima